kuisha. Ingali mwaka 2003, lakini tunaweza kuiupgrade tukaipeleka 2000 ili kuibadilisha muonekano. Mfano hii gari ni 2003 na ipeleka 2019. Naomba kuuliza swali kidogo. Tunataka kujua yani kwenye mabadilisho yenu na maboresho yenu kutoka kwenye 2003 kwenda kwenye 2010 na ngapi 18, si ndio? Mnabadilisha kila kitu cha ndani au mfumo wa nje? Yanamaanisha ndani kwa maana seat cover, muonekano ndani kwa dereva, engine labda. Naomba niongezea. Sawa, nje tunaweza kuona hivyo. Je, ndani still nabaki kama ilivyo? Ndio kuna watu wengine wana macho, waweza kuona kama mbona hii brand ya kawaida kidogo yako. Au inakuaje? Yaani kama vile alivyouliza dingi hapo. Okay, yani hii iko hivi. Yaani tukiupgrade kutoka 2003 kwenda 2019, yani ukiweka gari 2019 na hii ambayo tumeupgrade sisi, ukaziweka zimekaa pamoja kama hivi, gari zinakuwa zinafanana, huwezi kuona kasoro aina yoyote zikiwa zimefanana. Yeah, no, kwa nje tunapogeli nje tunakuwa na muonekano huo, lakini ndani inabaki huo na muonekano huo 120. Ila pia tunaweza kuilipea ya ikawa na mvuto zaidi kuliko uliokuwa nao. Tumelewa? Mimi kwanza niwape hongera sana na mnafanya kazi kubwa sana. Lakini unajua ni ngumu watu kuamini. Mimi nadhani tukitoka hapa hata pengine mkituwekea vile mlivyokuwa mnafanya yale matengenezo yenu, tunaweza kuona sasa. Kwa sababu sijui watu ambao hawajui Instagram zenu au mimi zenu zenu social media wanawapata vipi? Okay, ya kwa watu ambao wanapenda kuprogu vitu kama hivyo, wanaweza kuingia kwenye page yetu ambayo ni Lyder Car Painting and Upgrade Instagram, wakaweza kujionea vitu ambavyo tunavifanya kuanzia before mpaka kuanzia before mpaka after itakapokuwa. Lakini naomba nikuaminishe kwamba sisi hatuna longolongo. Kitu ambacho tunakwambia ni cha ukweli. Lavala, gari yangu imebadilisha pia. Au iko vile vile? Imekuwa brand. Imekuwa kama hivi au? Mimi nadhani atoe nafasi ni nini? Mimi nadhani tungeonyeshana gari kwa na vibe. Sasa tuna gamba gari ya watu, gari yako unakuta zimekaa mbaya, au wewe ni unakuongeza kuju chochote. Tuonyeshane kana magari, tuje proud. Naona sawa je bwana tena. Kwanza before that, kuna waandishi hapo leo na bwana. Wanatamani kukuuliza baadaye nini ilikuwa sababu ya kumkabidhi Ryder gari yako. Maki mimi mambo nilipofika hapo kusema Ryder. Mimi nadhani ile ambayo naongelea sio sahihi. Watu wasije kwa gari hii ikawasona kama gari yangu. Kwa hiyo ndo bana nikataka tuonyeshe gari alafu tuongelee sababu. Au ukasema wapi? Nafikiri ndio za kukuchukulia. Sana mwana. Ya, la palabra natokarayo ni ya.
namba kazi ya rider. Kibari! Wameisha! Kila nani ya wameisha? So, hata nye pia wanahabari mkiwa na magari yenu, sisite pia kuma kutuletea kampuni yetu ya rider, kwa sababu ndo kazi yetu. Itoke nani nje tu usirudi? Tumekuwekea na mafuta full tank.